Mwendete kuriyeria Momogusi TV Enkoro Yomugusi. Yeah, that'd be...
Adam na Hawa walikosa katika shamba la Edeni. Sote ambao tumeunganika hapa, Mungu wetu tunashukuru kwa sababu yale maisha ambayo alikuwa hai alifanya sehemu yake, na wakati alikufa, Mungu wetu, wewe ulijua mahali upande ulimoweka. Wanazi, wakati mwili unarudishwa kwa udongo, wewe kiongozi wetu, mpaka tumemaliza, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu na mwokozi wetu. Revolve!
Let it up. Thank you.
Yeah.
Baraka ya mvua tunaombea hii familia wetu. Amen. Haya sasa familia mkuje pande hii msonge kidogo. Kiangalia hivi msistuke hakuna kitu. Wale watu wengine msonge pale. Ana kwa watu mwana mwana. Prison! Kuriyeria Momogusi TV Enkoro Yomogusi.